Baby, what do you Bako nyega ka pesa. Katatu luimba lukozeji. Oko lachi. Mbate nsnapinga njala zange. Nsnapinga. Kwa hizo bomba. Luimba lulunji, tolu manyi. Owo ganyabu lio machi manyetu aguze ufa mune mpia osobola babi. Iii, wanai. Wacho owo ganya. Zemande mpulira nga atao obuganya. Jasmine yazanya. Waizo bomba. Basi. Wanje. Sente zange 15 zibadde wansi wa pilo ziliwo. Nazikoze mu injazi. Chutex. Chutex yoyo mama zeze njala za bulu. Ye baby. Ani baby. Nanyumye. Kaimba ako kaina pati weka gambi. Nenda kusimo kunya. Kuzike mwena kunganya. Ouli deo. Iye. Ouli deo. Bashi watali tankumitano ezo mchisenge munda chika nya. Nenda simo kunya angu kuzike. Watali itaseleza ibashi. Sala kenja leza kili nja genda anzi tunde. Tova nja zisika anzili. Oganya mama olete munaba.